Na bila shaka mpenzi mtazamaji unaendelea kutazama Sema na Citizen, tumeweza kutumbuizwa na wacheshi na sasa tunaelekea katika jumba hili la sanaa ambalo halina wacheshi peke yake, pia vile vile kabisa wapo wanamuziki ndani yao. Na sasa na Alika Akuloba. Yeah. Aweze kutu kwanza kabisa jitambulisha kisanii alafu tuzungumza baadaye. Kwa majina naitwa Akuloba, unaweza nipata Instagram Dan Akuloba, Facebook Dan Akuloba. Huko kwingine pia tu ni Akuloba. So mimi ni singer, I'm a singer, yeah. Na nataka kuimba Hallelujah. Hallelujah. Mimi napendwa. Hallelujah. Wewe ni mwema. Hallelujah. Mimi napendwa. Hallelujah. Ye ni mwema, marifa nimeshapata. Yametoka kwa Mungu Baba. O Psalms 119 verse 105. Ye ni mwanga, o kwake siondoki. Kweli mimi ni shabiki. Hallelujah. Mimi napendwa. Hallelujah. Wewe ni mwema, hallelujah. Mimi napendwa, hallelujah. Wewe ni mwema, 'cause he paid the debt, that he did not owe. And I owed a debt that I could never pay. Oh, kwako mimi sitatoka, hata mambo yawe magumu. Hallelujah. Mimi napendwa. Hallelujah. Wewe ni mwema. Thank you. Na bila shaka ningemwelika Nimrod aweze kukusindikiza hapo, lakini tungefunga masikio sisi wote tutoroke katika eneo hile. Kwa sababu tusemezane kweli. Mimi mbali na mashairi nimeimba kwaya. Nimeimba kanisani kutoka primary mpaka nikamaliza shule ya upili. Kwa hivyo wajua do re mi fa sol la ti do zote hizo nazijua. Wajua hii mic bado iko hapa Nimrod. Sina nyingine na hauko mbali sana. Ni vile tu unaweza kusimama na ukaja kwa thibitishia mtazamaji kwamba ukimuuliza Akuloba atakwambia saa nyingine asubuhi ule ndimu, maji ya moto, asali. Sasa mimi sijafanya hivyo. Sasa maji ya moto, asali na chai yenye sukari nyingi. Wacha tuzunguze na Akuloba. Kwanza kabisa mbona unaimba wimbo wa injili? Hiyo ndio sekta ya nyimbo ambazo umeweza kuchagua. Yeah, yeah. Mm-hmm. Yeah. Na kwa sasa utunzi unafanya wewe mwenyewe, unaimba wewe mwenyewe, una wimbo kama ngapi hivi tuseme? Sasa kwa sasa nina nyimbo kama 4. Yeah. 4. Mm-hmm. Ah, nimeandika. Mhm. Mhm. Karibia tu mic. Mhm. Una wimbo kama 4. Yeah. Na mazingira ya utunzi ama utunzi wa wimbo wao, nyimbo zako unachangiwa na nini haswa? Inspiration ya zile nyimbo ambazo umeimba. Moso ni ile the truth in the word and the way it communicates and relates to the society, current society, as in you see when you are on the Lord's side, ukiwa katika upande wa Yesu, kuna vitu mingi utaepuka. Ndio, yeah. Bila shaka. Na kwa wale ambao labda wanainukia, wanakutazamia wewe pale pale mtaani Kibra, watu ambao wako na labda vipaji vyao vya kuimba, unawaambia nini wafanye nini hadi wafike labda pale ambapo wewe umefika, kutambua kwamba una talanta hii ya uimbaji? Ni imani tu, kama mimi huwa na translate like faith is owning what you don't have. As in unasema hii ni kitu ni yangu, ilhali wakati mwingine hizo vitu hazikuji vile unataka. Lakini bidii, kujikaza na pia maombi, Mungu atasaidia kukiri moyoni na kutamka kwa unyenyekevu. Niko nayo. Naam. Bila shaka. Na sasa mtazamaji, nitampa Nimrod nafasi ya kuweza kututhibitishia kwamba kweli anaweza kuimba, japo stanza moja hivi kile ambacho anakumbuka limba katika kanisa ama kule shuleni kwenye kwaya, alipokuwa akisimama nyuma pale anafungua mdomo akisema anaimba, kumbe mengi alikuwa hayafanyiki kule nyuma. Nimrod Hassan yangu, unajua inatoka na hela bwana.
yangu haitoki hivi hivi tu bwana. Inaweza ikabadilisha maisha watu wengi hapa. Lakini siku nyingine hasa ungeniambia leo nitakuwa kwenye spotlight ningefanya. Lakini tunakwenda sehemu fulani, lakini kwanza nataka nimtambulishe mgeni wangu mashuhuri tu ameingia hapa studioni. Kama mpiga picha na pia mwelekezi wangu anaweza kumuonyesha tu kidogo tu. Mrobe sema taabu. Umeleta kale kitu? Ah ah. Leo sinja beba. Atuwezi? Umesikia huko leo kuna taabu. Hakuna? Ah leo hapana. Hata mgo kaka. Ilikula jana ikurangu ya asubuhi nini bwana hapo. Hii masaa inafika bwana. Mnafikiri watu tunakula kitu kila wakati? Ndio. Masaa ikifika. Sasa kile unatumia ndio kananzanga saa 8. Sasa hii hata akanjafika. Bado iko saa hii gari ndio iko chuka. Probox. Ngoja. Okay, sasa hii sasa iko Embu. Mm-hmm. I think imefika Nairobi. Sasa ina karibia. Ishafika. Supply wako ni nani? Hawezi jua. Ni wengi? Ni kama watatu hivi. Ah, sawa. Huyu ni Jasper Murume, wengi tu mnamfahamu mitandaoni na kadhalika. Tutakuwa tunaungana naye usanii wake alianza vipi, kwa nini ameutegemea, na je ndio kazi anayofanya peke yake maishani au la? Kwanza tunaenda kwake Ivan Sasiba atupashe mengi kuhusiana na usanii katika kaunti ya Nakuru. Nimrod, tabu ulivyosema, tulipo hapa hivi ni chumba tu au jumba lililotengwa hapa kwa mnajili ya wale wasanii, na niseme tu katika kazi zao za uigizaji waweze kuwapa tupo kwa wanafanyia mazoezi. Na nilionao hapa hivi ni baadhi tu ya wale wasanii walio wakutajika katika jimbo hili la Nakuru, na moja kwa moja tutaanza na tupengine tu mahojiana moja kwa moja na baadhi yao waweze tu kutuambia pengine katika kazi hii yenu ya usanii. Ukianza kwa kujitambulisha, hebu tuambie hali vipi? Hali si mbaya sana, although si mzuri. Kwanza kwa jina naitwa Amos Ngure, na kwa jina ya mchezo wananijua kama Kagenyo Ekidodok. Hebu tuambie pengine katika hii ndio hali yako kujikimu kimaisha au una kazi nyingine kando? In fact sina kazi nyingine kando. Hii ndio kazi. Kama venye mtu anaamkaka asubuhi anaingia kwa ofisi, amesema ameenda kazi. Na mimi pia naamkaka asubuhi na kuja hapa kwa huo ukumbi inaitwa Players Theater, na hapo ndio huwa tunafanya mazoezi yetu. Kila siku lazima tufanye mazoezi, sababu unajua siku hizi upande wa theater kunabadilika kila siku. Venye mlifanya jana si mtafanya leo, mambo inaenda kibadilika, so lazima tufanye kitu inaitwa practice. Kila siku lazima tufanye. Heshima vipi kuhusiana na kazi hii yenu? In fact hapo kuna challenge, sababu unakuta tungeomba watu kwanza waheshimu hii kazi, juu ni kazi, hii ni kazi kama kazi nyingine. Na heshima, tupeane tu heshima, juu manake watu wengi hawana heshima kwa hii kazi. Wanasema pengine sisi ndio tulikosa nini, ati si hatuna masomo, lakini hii ni masomo yetu hii. Basi Nimro, tuweze tu kupata sauti ya mwingine. Ukianza tu kwa kujitaja, tuambie pengine kivyako changamoto ni zipi katika kazi hii yenu? Kwa majina najulikana kama Simon Ndongo, jina la mchezo Peter Moshege. Na changamoto in fact ni nyingi sana, hasa hapa kama jimbo letu hili la Nakuru, kwa sababu unakuta most of the time mmeenda bahari, mmeagree na mtu tutalipwa pesa kiasi hii, lakini ikifika dakika mwisho anasema hamkufanya kulingana matarajio yetu, lakini kwa agreement ilikuwa hivi. Ama pengine mmeenda kwa harusi hivi, unakuta bwana harusi yeye ndiye aliwaita hapo kwenye hiyo shughuli, lakini unakuta yeye mwenyewe ndiye anakojia mpaka ende mpaka evening party ndio walipe nyinyi, bado mmekaa hapo watu walishaenda. Na pia nyingine pia kuna kuoshwa. Huwa tunaoshwa. Kuoshwa yani tunapigwa bafu ya straight. Unakuta mtu ameenda amelipisha kazi, lakini mwenye kazi akikuja anamwambia niliwalipa vizuri, lakini unakuta broker mwenyewe kumbe ndiye alikula mingi kutuliko. Na pia hiyo venye mwenzangu amesema hapo hivyo, pia sisi tumesoma. Tumesoma kwa sababu pia hata tunaendaa changamoto zingine, unakuta ni kwa masherehe, unakuta kuna maprofesa, maroya waiko hapo hivi, madaktari, lakini tunaweza kuwachekesha. Kama tunaweza kuchekesha wenye wamesoma waiko na madigrii, hata sisi tuna digrii ya kuchekesha. Pia wajue pia hata sisi tumesoma katika huu ukumbi wa nini, wa usanii. Haya basi, tupate la mwisho kwako kuhusiana na pengine tuseme kwamba serikali za county na zile serikali za kitaifa inaweza kuachukulia vipi? Unafikiria ni lipi lifanywe kuhakikisha kwamba kazi hii ya uigizaji imeweza kuimarishwa si hapa Nakuru, wala niseme tu kwamba katika sehemu zote za hii nchi? Kwa majina anaitwa Victor Bwire. Kwa jina ya uigizaji michezo hapa na pale, najulikana kama Bwire Brother. Na
kitu kama county government, kuna vitu mingi sana inaweza fanya kusaidia wasanii. Kwa sababu kama hapa ukiwa na national festivities in Nakuru, unapata wana import artists kutoka Nairobi, wanakuja kuperform hapa Nakuru. Pia pesa zile ambazo wanagawanya wakati wanafanya budgeting, ukienda kwa watu wa arts, ujaribu kufuata pesa za performing arts, zingine utapata zimetoka, kama za boxing, utapata zinatoka, za football zinatoka, lakini za acting, haupati kama zile pesa ziko available. Na ukijaribu kufuatilia zaidi, utaambiwa ende kwa social services. Na huko pia milango imefungwa hapa na pale, ukijaribu kufuatilizo pesa hatuzipati. Ukiangalia kama juzi juzi Nakuru tumekuwa tukihost Kenya Music Festivals hii Nakuru, na nationals zilifanyikia hapa. Tukawa pale State House, na tungeomba ambao wana direct pale State House local talent hiyo inahusishwa, wakija Nakuru wachukue local. Haya basi, nitawapa tu dakika mbili tu, zilizozidi dakika mbili muweze tu kutupa kitu kimoja, kwa sababu najulikana ka stress doctors. Ni lipi mlina leo hii leo? Sasa kaka yeye anakuambia aje? Yes. Unakumbuka wakati ule mwingine wa sensa? Maswali yeye alikuwa anatuuliza, nasikia zilikuwa very funny. Walikuwa wanauliza, unaweza kumbuka hizo zingine za sensa? Watu walikuwa wanakujaga, unajua mtu aiziingia kwako kama hajapiga hodi. Anakuunasikia amesema hodi ni nani? Ni watu wa sensa. Sensa tuko watu wangapi hapa ndani? Sasa iko nyamuna hii, lazima mfugue ndio kuna maswali lazima mujibu. Haya basi, ingia huko ndani sasa. Anakuja na wabia habari senyu. Msuri? Unasikia amekuuliza nani mwenye nyumba? Nyumba ni yangu, proti ni ya huyu. Nyumba ni yangu, proti ni ya huyu. Sawa, wacha tuanze na wewe. Anakuuliza jina yako? Peter Mushege. Peter Mushege. Ndio hiyo. Anaandika jina Peter Mushege. Ndio hiyo. Unasikia amekuuliza ati una miaka gapi? Miaka niko na 35, 37, lakini round off to the nearest store number. Andika 40. Andika 40. Hiyo deri nisubua kati ya alikuwa anachukua nyumba hapa. Hivyo hivyo. Hivyo deri amekuuliza una bibi? Sina bibi. Hauna bibi. Na watoto? Kama sina bibi, watoto wanatoka wapi? Hizi maswali zenu mnafali mlishafu hizo maswali. Sina bibi, watoto wanatoka tena wapi? Okay. Na kazi unafanya kazi gani? Nafanya kazi ya kutafuta kazi. Okay. Na choo unatumia choo gani? Choo. Natumia ile ya ndu. Ile ya ndu. Hiyo ni gani? Ile ukiingia kwa show ukimaliza unasikia ndu, ile fit la trini, ile shimo. Fit la trini. Na unatumia nini kupika? Kupika? Si mimi napika, nakula kwa hoteli. Nakula kwa hoteli. Unasikia amekuuliza ati maswali ni wewe unauliza ama zimepotea? Unajua zingine zinapoteanga. Tabaka jiji. Usipofanya kitu kuhusu hii kuguni yako, mimi nakwambia nitahamisha hapa kwangu. Wewe washa mambo mingi. Sisi na wewe na wanyama, na unalipa rent yako peke yako? Tutaonana siku hiyo. Tutaonana siku hiyo ya sensa. Wacha tugoje. Unajua ya siku hizi ni digital. Ya siku hizi ni digital. Na nimesikia pia wanauliza watu ati uko na wanyama. Hiyo nimewagojea. Hiyo swali ndio nimewagojea. Utawajibu nini? Si mimi ndio nasupply kuguni kwa hii plot. Wanyama kuguni simejaa kwa plot yangu. Si ni mnyama, si anauma mtu. Hiyo ni mzuri. Hata mimi naweza. Lakini ukisema una swala kwako, utashikwa na watu wa game park. Watu wa game park watakuja kukushika. Afadhali useme kuguni. Epukana nayo. Afadhali kuguni. Wewe sema mede. Hapana, kwani kwa wewe ukiingia ukipata kuna mede? Mede ishaikula mtu damu. Si wanyama wako wenye wanahesabiwa. Hata hiyo poti yake unaona amekaa kama mede. Ndio hiyo. Wanahesabu wale watu wote wenye watakuwa kwa nyumba siku hiyo. Ndio hiyo. Sawa. Haya basi, Nimrod na Hassan Mgami mliosikia hao wanajulikana kama stress doctors kutoka jimbo la Nakuru akieza tu hivyo ndivyo hali huwa inakuwa katika makongamano tofauti, lakini moja kwa moja tutaweza tu kuelekea hadi mji wa Kitale ambapo mwenzangu Colin Shitabai naye pia yuko pale katika mada ile ile. Kazi kwako Colin Shitabai. Asante Asiba, nimekupata kwa njia iliyo sawa kabisa hapa mjini Kitale. Hapa pia tuko na baadhi ya wasanii ambao ni waigizaji na pia ni wacheshi. Katika eneo hili wanasema kwamba wanakabiliwa na uhaba wa wale mapromoters ama wale ambao wanaweza kuangazia masuala yao kutoka nje ndiposa waweze kujipatia kipato. Na leo mgeni wangu ni mmoja wa wale ambao runinga ya Citizen iliweza ikawafanya kuwa mashauri sana katika taifa hili. Na si mwingine, harakisha kidogo. Sasa wewe leo roho yako imefura. Sasa hiyo ya asante. Thank you very much. Imagine yake zinachoa Mary Maria Lokiru. Ndugu ya Ekwe ambaye alipatanisha mtoto achoma na Charamoga kakula hand check. Sasa siku ile roho yangu napura kwa ajili hii mtu naita PPI. Siku ile alikuja kurokata mitu mbili tatu naenda Kitale Club. Siku hiyo Maria hakuna alilete
kuita ya asema naye maneno kidogo na mimi ndiye alikuwa na maneno kwa ajili mimi ndiye aliomba mtoto achoma na charamoki akakula andiche. Sasa hii mtu naita pipi ya sijui ameamuaje iko hii punda musika na natulia iko ngine asema pipi yai sijui kani ndio kani sijui sina kujalea tu mtu ya pipi yai nalete yake. Muti ya musika punda alete yake asasi sisi nakaa chini waniangalia kani ndio kani. Lakini kisema musika punda hivile alisema ati mama ndio naleta sikirani ndio nakuwa musika ndio rayangu napura nae kidogo. Mama si ndio nafanya Kenya na napotea tongolo. Hii mutu naita corruption ndio namalisa tongolo ya Kenya. Hii mutu naita corruption nakula tongolo kila kona. Ndio pesa hakuna. Sasa kisema ati mama ndio musika punda kwa ajili ya kitoa kiketi ya kina mama. Roho yangu pia napura hapa hapana penda mama natoa kwa hiyo kiketi. Nataka wa mama ikae kwa ajili wa mama sisi ngine na kwa scraper. Kuna mtu na akilisha sisi. Hasa kama najakuwa moja kama maina angabu sasa. Na akilisha sisi mtu ya traswaia. Na shale huko na akisha tras hii kaunti ya huko. Ama ni kwar na akilisha sisi. Wacha nikukatize kidogo. Sasa watu wanakujua tu wewe ni Mary Maria. Ndio. Unaweza ongea ile sauti yako ya kawaida ile ndio unakuwa ukizungumza na mzee kwa boma. Utuambie wewe katika ulipokuwa mdogo ulikuwa unatarajia kuwa msanii? Samali kwa natarajia. Ongea tu sauti yako. Asante sana, naitwa Mheshimiwa Gentalam. AKA Mary Maria Lokiru. Machina kamili ni Gentalam. Hiyo ndio sauti yanga ambayo tunaongea na mzee nyumbani. Na vile naongea wakati nilikuwa bunge, nilikuwa mheshimiwa 2013 mpaka 2017, lakini sikuweza kufaulu 2018. Sasa niko tu nyumbani nikikaa tu, lakini ningependa pia kuwa cover na 2022, lakini mambo ya masomo hii ndio inaleta chini kidogo. Kuna hata wakati ile liana kungangania 2013 waliponiuliza degree si kwa naye. Juzi tena nikaenda 2017 sikuwa na degree tena. Wakaniambia na nyumbani anda osha vyombo. Sasa mimi nimeenda tu nyumbani, mimi naosha vyombo nyumbani, sasa tapanyaje? Wewe hii kuchekesha watu. Wewe unajuanga kweli unachekesha watu hapa, inakujanga tu inakuja. Inakujanga tu, hata sijui kama watu wanacheka kwa hiyo maneno yenye mimi naongea. Mimi sijui. Sasa mimi naona kwa TV ndio naona watu nacheka, naaka kwa masimu naona watu wanacheka. Mimi sijui kama ninachekesha. Sijui kabisa. Sasa hii kipawa yako ungependa kuisongeza ifike upande gani? Hii ningependa kusongesha. Kwanza ningependa kwanza hiyo usanii yangu ningependa kupatanisha watu. Mimi huwa mtu wa amani, napenda amani. Kama mlisikia kila mahali nilikuwa nikiomba Uhuru na Raila wapendane, ni kwa sababu mimi napenda watu wapendane. Huwa sipendi ugomvi. Hata kwangu kikuja, hata watoto wakikombana mimi huwa naleta pamoja, hata majirani, hata watu wakosana wasee wao huwa naleta pamoja. Hata sikisa tune pia ningependa niwekewe kama inawezekana. Sasa wewe unaongea na lafudhi ya Kiturkana. Wewe ni Mturkana? Kwa kweli mimi si Mturkana. Mimi ni Mnandi. Lakini Kiturkana napenda. Hiyo accent ya Kiturkana huwa napenda, unafanyia ucomedy. Lakini ndio ile umri tu imenipita kiasi ndio hiyo ucomedy kanipita. Otherwise mimi ni msanii poa sana. Sasa uko na comedy gani leo ya kuambia watu apart from here BBI? utuambie kidogo. Ucomedy ile ningesema kwa siku ya leo. Ningeongelea hii ugonjwa naita kansa. Hii ugonjwa naita kansa analeta sikirani kweli katika nchi yetu ya Kenya. Ningependa tu kweli serikali kama najua hii ugonjwa naita kansa walete screening centers ili wamama, vijana nani wafanywe screening wajulikane mapema kama iko na ugonjwa. Alafu ingine tena hii watoto naona kwa simu. Hii watoto naita Facebook, hii naita YouTube. Watu naona kwa simu. Saile naenda kuangalia tu msichana kama juzi charani yangu nasema Maria oh, si tuende na walekea kijana yangu kwa nyumba plan. Wakati tulipika atikitafuta msichana, waitoka karetoka naona msichana karibu naenda kwa baba ama kwa mzee. Sasa leo mimi nasema watoto hii nawalekana kwa simu. Mwache kabisa hii mwana na mraya Maria na pra. Waangalia mtu ndio nawalekea. Hii maneno ya kuoana kwa YouTube na Facebook sijui papa ndio Facebook sijui mama ndio YouTube. Ngaieni. Nani achoa hii maneno? Swali yangu ya mwisho, wewe kama msanii ambaye unachekesha watu, umewahi kupata kipato kwa kuchekesha watu? Kusijawahi.
ama wasanii wanakabiliwa na matatizo gani? Wasanii kwa shida, hakuna mtu narikoka na isawa. Naongeanga tu, najakasa dunia, najakasa kila lakini hakuna manufaa ile napata. Ningeomba serikali ya kila kaunti waangalie wasanii, wasaidie hawa, wa empower them. Yes, thank you very much. Nimrod, kama unanisikia, huyu ni jirani yako hapo pale maili saba, anaitwa Mary Maria. Licha ya yeye kuwa msanii wa kuchekesha watu, pia amewahi kuwa mwakilishi wa wadi katika bunge la kaunti ya Trans Nzoia, ambapo anasema kwamba hadi kufikia sasa amekuwa akizamia fani hii ya usanii, lakini hata hajepata mapato hata kidogo, lakini anasema kwamba yeye anaendeleza ujumbe wake wa kuweza kuhubiri amani kupitia ucheshi wake. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai. Kwako Nimro Tabu, naelewa kwamba uko na wageni wengi pale studioni. Asante sana Shitiabai, msalimie tena mamangu, mwambie nitakuja pengine mwezi Septemba nikiwa likizoni, tutafune mahindi pamoja. Shukrani sana Collins Shitiabai na vile vile Evans Asiba hapo awali. Jasper, nafikiri no. tugeukie moja kwa moja. Kitu gani kikakuingiza katika fani ama usanii huu wa kuchekesha? Halafu pia utueleze ni lugha ya mama ambayo ilikataa kuondoka ndio kawa inaitumia katika uchekeshaji, ama ni kitu gani? Inaonekana kwanza tumekuja hapa ku expose each other eh. Sidiwe inafanyika kila siku. Ukiojiwa inabidi unatoboa siku. Hata usipotoboa inatobolewa. Ama inatoboka. Inatoboka tu. Nilijipata kwa usanii kwa sababu hiyo ndio kitu nilikuwa nataka kufanya. Ama acha tuseme hivi. Hiyo ndio kitu nilikuwa najua kufanya sana. Kutokea utotoni, kutoka ama skuli, ama namna gani? Kutoka utotoni, familia yetu ni ya wacheshi sana. Baba na mama. Baba ni wa mtu wa literature, mama ni mtu anajua, ni speaker. Yeye pia ni mwalimu. Pia ni preacher. She is a good storyteller. Ndugu zangu pia ni cartoon, familia mzima. Kuanzia na ndugu yangu yule mkubwa. Sasa nilijipata kwa hiyo. Ucheshi. Ucheshi. Kitu gani kingine kilikupa msukumo? Manake pengine utakuta kwamba ni usanii ambao ndio unaohitaji ujasiri, lakini pia unahitaji kujipanga. Sasa wewe ukaamua kwamba utakuwa mchekeshaji tu katika sehemu za kuchekesha watu, ama ni kitu ambacho pia imebidi uweze kusomea, uweze kujifunza kutoka kwa wengine na kadhalika? Kwangu napenda kuchukulia hivi, nilisomea kwa sababu nilisomea mass communication. Kwa public speaking, public kuzungumza. Na nikafanya tizi na drama pale shule. Na kwa kanisa pia nimefanya drama. Kwa hivyo ilifika mahali kwa sasa hii ndio profession pekee. Ningekuwa serious nifanye ile kitu wazazi walikuwa nafikiri nitafanya. Ambayo ni nini? Toboa. Ningekuwa reporter. Ama msomaji habari. Kama Hassan Mugambi hivi. Hassan Mugambi kwa Hassan Mugambi sijui kwa nini anaka accent. Ni wakwetu. Nafikiri ni wakwenu, lakini hiyo Hassan ndio imemsaidia. Sasa unajua Nairobi ndio inakuja kujiondolea nini hino bwana. Sasa nilijaribu kukuwa reporter pale shule, unajua ile practicals mnafanya mnajaribu. Mwalimu akaniambia uko na accent. Lakini tukubali kitu kimoja. Inasemekana sisi ambao tuko na vipaji vya usanii. Kama mimi nilikuwa mwimbaji, wewe mchekeshaji, oyo mchekeshaji. Ulikuwa mwimbaji. Inasemekana shule tulikuwa tuko down sana. Wewe kwa shule ulikuwa shule sikuwa masomo kimasomo. Sawa, mimi sikuwa sawa, lakini pia sikuwa sawa chini sana pia. Tueleze tu alama ngapi hivi ulikuwa unachezea alama. Unaharibu wewe. Sema tu leo siku ya kutoboa ndio tujue kweli tukubali kwamba ukaamua ucheshi ni kwa sababu generally sikuwa sawa, lakini nilikuwa sawa na languages. Nini ilikuwa inakutatiza sana? Kizungu, hesabu na kemia. Fizikia, tukifika katika physics inaitwaje na Kiswahili? Nyinyi watu wa kutoka mlima hiyo mlima mnajua kemia ni nini? Kemia ni chemistry, unajua. Ile somo la madawa na kemikali na kadhalika. Hizo ndio zilikuwa dawa. Sasa zilikuwa zinanitatisha sana. Kizungu composition. Physics nilikuwa sawa sana practicals. Nilikuwa napata 25 over 30. Lakini hesabu hapo ndio ngumu. Sikuwa interested. Kama si ucheshi, pengine ulitamani kuwa kitu gani ama kufanya kitu gani? Bado it's something to do with media, nilitaka nifanye production. Hiyo ni ya wazazi, umesema wazazi wangependa uwe. Nilikuwa naipenda sana pia.
Nilikuwa napenda sana production. Mimi niko sawa na hizi zote kamera. Haya. Kuna kamera chagua yoyote tu hapa. Tunatumia zote tu. Tupe moja mbili tatu hivi tukienda mapumzikoni alafu tutarudi tena mahojiano zaidi. Oh, moja mbili. Hata hujaniuliza kitu imenifurahisha. Nimeambiwa tuende break kitu kwanza ndio nitakuuliza. Sasa hii mambo ya wasichana kuna kitu nimegundua. Ukivaa wig usivae ndio ufunikie madhogodhanio. Usivae ndio uficha madhogodhanio. Kwa sababu unaweza jiaibisha. Vitu za ajabu hapo ndani. Matuta, matuta ndio hizo sasa. Na pasta nganga kwa sababu matuta. Kuna msichana nimeona amevaa alafu akabeba na pikipiki. Kubeba na pikipiki akafika mahali kutoa helmet ikatokanisha. Ikatoa nywele wewe. Na wajajua mwenye pikipiki anajua na yeye anajua. Super katembea na alikuwa anaenda kwa boyfriend yake. Sasa naona watu wanamwangalia wanacheka wanashanga ni nini mbaya. Ni mbaya. Na venye ameng'ara huko kwingine kwa sawa. Kufika kwake chali yake ndiye anamuuliza hiyo umekuja kwangu ni matuta. Hayo ni ya wasichana. Tutakuwa tunazungumza mengi zaidi na Jasper pamoja na Geoffrey Oyo, na pia vile vile tuko na wasanii ambao Hassan Mogambi anaendelea kuwaandaa. Wengine ni waimbaji watakuwa wanatuimbia, wengine pia wanafanya michezo ya kuigiza. Yote ni katika ile hali ya kufahamu mbinu zaidi za kukuza vipaji vya humu nchini. Kama ulivyoshuhudia, vipaji viko, lakini je, serikali inafanyaje kuhakikisha kwamba wananawiri? Tutakuwa tunamuuliza Jasper Murume kufikia sasa amefaidika vipi na usanii wa uchekeshaji miongoni mwa wengine. Usiondoke hapo ulipo.